bilioni mbili zinaibwa kila mwezi. Kwa sababu kama tunajua hivyo, lazima tufuatilie na tuwalete wezi wa shilingi bilioni mbili kila mwezi tuwashtaki kotini. Pili, haitoshi kushtaki watu kotini. Tunahitaji kuanza kuhesabu kwamba watu fulani, wale magogo wa wizi, wale vinara, sio wote tu wadogo wameiba shilingi 50 kwa roadblock. Wale wezi wakubwa tusikie amenazwa, ameshtakiwa, alafu koti kamua ni mwizi, amepelekwa jela, na ile mapato kutokana na wizi yamejukuliwa na serikali, imekuwa kama mapato ya serikali imerudishwa kwa raia. Hizo ndizo hatua tunazihitaji kama taifa. Mimi nasema huwezi kushinda vita dhidi ya ufisadi kama hauongezi bei ya mfisadi. Ufanye kwamba kuiba kuna fursa, kuna uwezekano utapatikana, na ukipatikana bei yake ni ghali sana kuliko faida yenye unapata ukiiba. Make corruption too costly. Huu ndio kwa umekuwa ujumbe wangu nikiwa Nairobi, nikiwa kule nilizaliwa kule Western Kenya, nikiwa mashinani huku Mambao. Hatuwezi kukawa na standard mbili. Tuna harass small civil servants wezi. This is one case where there's no such a thing as a bottom-up economy. The fight against corruption is a top-bottom economy. Lazima tuanze na vinara mabwenyenye wezi, ndio tuelekee mashinani wale wadogo. The culture of corruption cannot be killed without slaughtering the monster from the top. My take on it is that Kenyans exaggerate the value of by-elections. If I had my way, I would have a law in Kenya that if a constituency falls vacant, the party which won that election carries out a democratic primary whose winner becomes the MP. The waste of electoral commission's money to run expensive by-elections